Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo jinsi pande mbili za kesi zilivyofuatilia kwa njia ya mtandao kwa umakini mkubwa kabisa. Jopo la Yanga likiwa makini kufuatilia rufaa yao iliyosomwa leo na mahakama ya usuluhishi wa masuala ya soka, wakidai kuwa na mkataba na mchezaji Bernard Morrison ambaye aliidhinishwa na mamlaka za soka za Tanzania TFF kuchezea Simba Sports Club. Na upande wa pili ni Bernard Morrison akiwa na jopo lake la mawakili wakifuatilia kesi hiyo, wakipinga kuwepo kwa mkataba na Yanga wakidai ulighushiwa. Baada ya jaji kutaja siku ya hukumu ambapo ni tarehe 14 mwezi wa 8 2021, Yanga wameomba wanachama na wapenzi wao kuwa watulivu wakisubiri hukumu ya kesi hiyo, huku Simba wao wakimwambia Morrison, tuko pamoja, basi tuvute subira hadi tarehe tajwa ili tujue nani anacheka na nani analia na kusaga meno.